andika hii, andika hii, andika hii, andika hii. Kama kuna kitu inanishtua hii Kenya, ni Gidi. Kwa nini? Ule jamaa wa radio. Yaani wa jamaa kila siku anaishi na ghost, na kazi yake ni kuchakachaka tu. Ah, Gidi na ghost. Hiyo yeah. Ninaitumia mimi siwezi. Aiye, siwezi. Nimepatanisha hiyo point. Mimi siwezi. Hiyo ni mambo ya kishetani. Kabisa, kabisa. Andika hiyo itakusaidia kwa matanga. Hiyo ni kweli. Kitu kingine, unaona hata usikize maina kwa radio hata umsikize miaka ngapi? Kila siku anakuaga na kajambo kageni. Radioactive, Pomsen ni genius. Ona. Pomsen ni genius. Sio kuambia akili mtu wangu. Akili mtu wangu. Akili mtu wangu. Andika hiyo itakusaidia kwa harusi. Hiyo ni kweli. Chakula ikiisha. Hiyo ni kweli. Kwa matanga. Haiwezi isha. Ndani ya kanisa. Hiyo ni kweli. Nje.